yake asome kesho awe mwizi mkuu. Na kwa nini tutake kuwachagua watu wako na tabia ile wewe haujataka mtoto wako afuate? Watu wetu, nataka kusema kitu moja. Tumo hatarini kubwa tukichaguana kwa njia isiyofaa. Tutaanguka kwa shimo na hatutaweza kujitoa kwa rahisi. Kuanguka ni rahisi, lakini kutoka? Hii nchi yetu imejengwa kwa miaka mingi na tunaendelea na kujenga, lakini tukibomoa, kusimamisha tena, itakuwa kitu tutapata hasara. Ukiona mtu anatembea na hasira kubwa karibu alipuke. Mswahili anasema hasira ni nini? Dakwera wadhura wena modu wena maruru matare mararikira ego togera ngero mutigetikia. Mumesikia? Kwa hivyo tuingie kwa kila nyumba, kwa kila kijiji, utafute ukoo wako, kila mtu kanini na kanene, kura zote tuweke kwa baba na baba na tuokoe nchi yetu. Kura ya mwaka huu usione kama baba, tutulie kidogo, tuweke mabango chini tafadhali. Asante kwa mabango ya kufana, lakini tuweke chini. Sasa nasema hii kura, unajiokoa uchumi wa nchi na uchumi wako wewe mwenyewe. Unajiokoa upate huduma nzuri ya matibabu. Unajiokoa upate masomo kwa watoto wako. Unajiokoa usilale njaa. Ukipiga kura kwa watu ambao hawana heshima kwa Wakenya, hawataheshimu mali yako, watakupora na utaendelea kulala njaa, kukosa matibabu, na watoto kukosa elimu, na vijana wetu kukosa nini? Kazi. Vijana mpo? Vijana mpo? Tadora iwega. Ukiniona uone madhe wa vijana wote. Mama hawezi choka na boma lake. Mama hawezi choka na vijana wake. Mama hawezi choka na kila mtu kwa boma. Kwa hivyo tunasema, mahali unaona mama, ujue mambo yako kama kijana itakumbukwa. Wazee mkumbuke, wa mama ndio wanamchunga. Ukiona mama furahi, ujue mambo ya wazee pia imepangwa. Wa mama, mkiona mama mwenzenu, munaweza sahaulika kweli? Watoto hawata sahaulika pia. Wale mavu wenye nguvu, kila mtu kwa nyumba. Ukiona baba the fifth amechagua mama kuwa mgombea mwenza, huyu ni rais wa kuleta nyumba yote pamoja, kuleta Wakenya wote pamoja, na kila mtu pamoja. Atumio na netokere tuwa kubeberia getegeki ora tuwa kubereria. Nemorera baba ni ekete wega. Asuange kide materatu era tuetere rosio. Neto wetera rosio. Tuchukue ile tumepewa, na tumepewa dani ya urais. A deputy president is an office in the presidency. Na hiyo ni heshima kwa wamama wote wa Kenya. Mimi na wauliza, tuchague rais atakayeleta heshima katika nchi yetu. Mtu anaenda akitusi kila mtu hadharani, amebomoa heshima ya nchi yetu. Na modu wako